wacha nitoe hoja mbele yenu ya kwamba tumekuwa na wandugu zangu wa pande ile wanatishia watu ya kwamba wakikula watapata hiyo governor, kuna wengine watadhulumiwa. Simumesikia hiyo maneno? Mimi nimesema nikiwa mbunge wenu kama leo nitahakikisha ya kwamba kila kabila, tuko na kabila 45 ya Wakenya ambayo wako na county. Mimi naenda kulinda nyinyi, mali yenu na kazi yenu yote ina maana na nafasi. Simina shiri na rafiki yetu anasema yeye hataki kura yenu. Simumesikia? Na mimi ndio dawa yao. Ukiwaona mwambie wale ndugu wamesema mimi ndio nakuwa kama na wanao. Ndawalinda na mali yenu, mtaendelea kukaa na amani vile mmeendelea. Na nataka niseme bali mheshimiwa kama wale tunaya ataachia, mimi nashikilia kutoka hapo na nifanye kazi mara dufu. Tumemsikia hiyo tabia nyingine vile wanasema. Si mnajua